Number two, ningetaka kuuliza. Mheshimiwa Rais umesema utakuja kwa mlima kuuza Raila Odinga na kusema ile kitu mlikosania na Ruto. Tumekukaribisha, tunakugoja hapa kwa ground. Tunakugoja na usikae sana. Tuko na haja na wewe Rais. Tumekumisi sana kwa sababu tangu kuchagua ulituacha ukaenda kwa Raila. Kuja hapa nyumbani utueleze hiyo maneno. Lakini pia sisi tuko na maswali kama 100 ya kuuliza wewe. Na tunakungojea. Na kwa sababu wewe rafiki wetu, ningekutajia maneno kama 2, 3, 4 ujitayarishe. Alafu ingine itafuatilia. Rais ukija hapa tuko na swali kama watu ya mlima. Tungetaka kujua mashamba ya Maumau ilishukuliwa na familia gani na uko na mpango gani ya kurudisha hiyo mashamba. Number 2, Mheshimiwa Rais, ukija tungetaka pia utueleze. Huyu Raila Odinga ulituambia ni mwenda wazimu. Utueleze pole vitali gani alitibiwa na kama alipona. Tungetaka pia hiyo utuambie. Pia Rais wetu, kwa sababu tunakuheshimu, tungetaka utuambie Rais, kwa nini ulinyamaza Matiangi akichoma vitu ya Wakikuyu pale Nyamakema? Tungetaka utuambie. Rais pia tungetaka utuambie, ulikuwa unanyamaza kwa nini ukiwa na Raila na akina Atoli, watu wetu wakifukuzwa Kariobangi na Ruai wakati ya COVID wakiwa na shida? Tungetaka pia Rais utueleze, kwa sababu tungetaka kujua. Pia Rais tungetaka upate nafasi utuambie ni kwa nini mliposhikana na Raila, watu wale wako pande yako ya Jubilee ndio wanaumizwa na wale ya Raila hakuna mtu nauliza hawa. Tungetaka utueleze pole pole ni nini mlisikizana na Raila, wewe umize watu yako na yeye asaidie watu yake. Na tuko na maswali mingi Rais, tafadhali usikae, hata kama inawezekana ukuje wiki ijayo ndio tuumizane na wewe, kwa sababu ni muhimu. Kwa sababu ni muhimu Rais, kwa sababu wewe ujue tulikuchagua ukiwa na matatizo mingi. Tulikuchagua ukiekelewa makesi na tukakupenda. Kwa nini wewe unaekelea viongozi makesi na wewe ulikuwa umeekelewa kesi na wazungu? Imekuwaje Rais wewe uliwekelewa kesi na wazungu, Mungu akakusaidia tukakuombea. Wewe sasa na ni mtu mweusi, ni Mkikuyu, unawekelea watu yako makesi vile uliwekelewa na mzungu. Tungetaka hiyo ukuje utueleza ni kwa nini unafanya hiyo. Tuwabe tomu na gara isio? Tule mwoga raige. Nemo mwetra ire. Mwena chionesha kori ya uhuru wa Kenyatta. Nemo kamori ya totigira neke.